Huwezi ukasema taifa lako wewe ni tajiri na limejaa utajiri wakati watu wako ni wajinga, hawana uwezo wa kutumia rasilimali asili ya ule utajiri, hawana uwezo wa kutumia haki na nguvu ya utajiri walionao. Lakini pia huwezi ukasema kwamba watu wako ni matajiri wakati mifumo inayowapa nguvu ya kufika kwenye viwango vya uelewa bado haiwatoshelezi. Kama mifumo ya kuwapeleka watu wako kwenye swala zima la elimu bado haiwi sawa, mimi niseme hauwezi ukawa na taifa tajiri, kwa sababu watoto na watu wako unaowatawala, unaowaongoza watabaki tu kwa hivyo hivyo. Lakini jambo la tatu, nataka tu nizungumze kwamba mtawala bora ni yule aliyesimama katika sheria bora. Mtawala bora yoyote, ili awe bora, analindwa na sheria zilizo bora. Mtawala aliye dhaifu yeyote yule anakuwa dhaifu kama tu kutakuwa na sheria zilizo dhaifu, zisizo bora. Sasa basi, niombe tu ifike mahala tukubali kuipata katiba mpya. Tukubali kuipata katiba mpya. Na mtawala yoyote kati ya Tundu Lissu na kati ya Magufuli atakayefanikiwa kupata nafasi na ridhaa ya Watanzania kwenye kutawala nchi hii, afahamu kipaumbele cha kwanza cha Watanzania ni elimu, na aweke wazi mifumo mizima ya upatikanaji wa elimu. Kwa sababu hii, hata kwenye kanuni ya maisha tu ya kawaida, nguvu ya mafanikio yako ni kukiishi kile kilichoko ndani yako. Nguvu ya mafanikio ya mtu yoyote ni kukiishi kile kilichomo ndani yako. Ndugu yangu Juvenal, ulikuwa na uandishi wa habari ndani yako hata kabla ya kuwa mwandishi wa habari. Usingeishi uandishi wa habari uliokuwa ndani yako, usingependa taaluma ya habari, usingeisomea taaluma ya habari, na leo hii usingekuwa mwanahabari. Ndivyo ilivyo Tanzania. Kama moyo wetu sisi umejengwa kwenye utajiri na tukaweka moyo wetu kwenye swala la elimu, basi tuzae matunda ya ndani yatokanayo na elimu ili tufike kwenye viwango vijavyo. Lakini mwisho wa siku, tusikubali kusema tu kwa haraka haraka kila binadamu ana mapungufu. Ni kweli binadamu ana mapungufu, lakini kuna mengine sio mapungufu, yanatengenezwa kwa sababu tu ya kulinda nafasi za kuendelea kuwepo madarakani, au ya kulinda nafasi ya kushawishi watu waendelee kukuchagua au kukuweka madarakani. Sasa hili niweke tu liwe angalizo na liwe changamoto kwamba unapokuwa madarakani, hebu simama kwa kuangalia mioyo ya Watanzania inataka nini. Kwa mfano, sasa hivi tunataka elimu, na ili tupate elimu tunataka misingi sahihi ya sheria ambazo ni nini? Zinatokana na katiba itokanayo na wananchi wenyewe.